Kfaule Sende kajiandae. Mheshimiwa Spika, ni kushukuru na mimi kunipatia nafasi ili niweze kutoa mchango wangu wa hizi taarifa zetu za kamati za bunge tatu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na uhai. Na tatu, ni wapongeze kamati hizi tatu kwa kazi kubwa ambao wameifanya kwa maslahi mapana ya taifa letu na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, hii ripoti wakati inasomwa mbele ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais alikasirika na alichukia sana kitendo hiki cha ubadhirifu ndani ya taifa letu. Lakini kinachonisikitisha Mheshimiwa Spika, ni mawaziri wetu ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kutetea ubadhirifu ambao umefanyika huko chini kwa watendaji wetu. Mheshimiwa Spika, tuko hapa si kwa maslahi ya mtu mmoja mmoja anayesimama kuchangia hoja hizi. Tuko hapa kwa maslahi ya taifa letu, na hiki tunachokisema waheshimiwa wabunge si kwamba tunawachukia waheshimiwa mawaziri, bali tunataka waheshimiwa waziri watimize na wao wajibu na majukumu yao ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye nafasi walizonazo. Mheshimiwa Spika, hapa leo miradi ya maendeleo huko chini iliyopo, asilimia kubwa Watanzania wanachangishwa na kwenda kujitolea nguvu kazi kwenye maeneo yao. Na wakurugenzi wetu wanapoambiwa kwenda kumalizia kazi zile ama miradi ile ya maendeleo kwenye maeneo yetu, wakurugenzi wamekuwa wakisema hawana fedha za kwenda kumalizia miradi ya maendeleo ambayo wananchi wetu wamejitolea. Lakini kwenye taarifa ya CAG hapa, Mheshimiwa Spika, nianze halmashauri tu kushindwa kukusanya shilingi bilioni 37 kwenye vyanzo ambavyo vipo. Bilioni 37 halmashauri zimeshindwa kukusanya, serikali inajua, mawaziri wenye dhamana mpo na mnajua, hamjachukua hatua. Tukisema Mnakinga Kifua, hamtaki tuyaseme haya. Mnachotaka tufanye nini? Halmashauri zinajulikana, zimetajwa tangu mwezi wa 4, wamesema halmashauri zimeorodheshwa hapa, zimeshindwa kukusanya hiyo fedha. Bado mkurugenzi yuko ofisini, bado watendaji wako ofisini, wanalipwa mshahara, miradi ya maendeleo, Watanzania wajitolee, Watanzania wachangi, na kodi wamelipa. Mheshimiwa Spika, hiki kitu hakiwezekani. Halmashauri ambazo zimeshindwa kukusanya fedha hii, hao wakurugenzi na watumishi waliopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawafai, wameshindwa kazi, wakapumzike. Tutafute watumishi na watendaji wengine waweze kwenda kutimiza huu wajibu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili leo Watanzania vijana wako wengi huko mtaani, wamebeba mabegi yana vyeti, wanahangaika kutafuta kazi. Ni kwa nini tunaendelea kuwakumbatia watu ambao hawako tayari kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania? Na isitoshe, Watanzania hao ambao wanafanya ubadhirifu wamesoma na kodi za Watanzania. Mama zetu huko vijijini ndio wametengeneza pombe, wamelima kwa shida, bila pembejeo, bila mbegu bora, bila usimamizi mzuri, mvua za shida, kilimo duni, wamelipa kodi. Hatimaye leo watu wachache ambao wamepewa dhamana na Watanzania wenzao wakasimamia rasilimali zao wanakwenda kufanya haya wanayoyafanya. Mheshimiwa Spika, kama taifa hatujitendei haki. Mheshimiwa Spika, swala la halmashauri kufanya malipo ya shilingi bilioni 11.78 bila viambatanisho. Mheshimiwa Spika, hivi hata haya nayo Mheshimiwa Waziri mnataka nako mkinge kifua? Kanuni na sheria zinaelekeza kila afisa masuhuri anapolipa chochote ni lazima alipe kwa kutumia viambatanisho, aonyeshe kalipa kitu gani. Hawafanyi hivyo. Bilioni 11, washikaji wamelamba, wametulia, wanakula bata, na wanasema Mheshimiwa Spika, hata wakipeleka huko wataenda watapiga kelele, watatuacha, maisha yataendelea. Na ndivyo ilivyo, tunaletewa taarifa hizi hapa, tunazijadili, tukimaliza hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Hatujitendei haki, na mnavyofanya hivyo hamkomoi mtu yoyote, tunalikomoa taifa letu la Tanzania na kizazi chetu kinachokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali kadhalika malipo au madeni ya watumishi wetu wanaodai, Watanzania wenzetu ambao tumewapa majukumu ya kutusaidia huko chini wanadai shilingi bilioni 119.
Mheshimiwa Spika, ni kama najiuliza, hivi humu ndani leo ni mbunge gani anayeidai serikali hata shilingi 100? Kali. Nani haki yao? Mbunge wenzangu, Mheshimiwa Spika, wamesema mtu huyu unataka awe na morali ya kwenda kufanya kazi. Umempelekea shilingi 2000, ataenda kuitumia kwenye kazi uliyomtuma, lazima aichukue. Mheshimiwa Spika, haya madeni ni ya miaka mingi. Halmashauri ya Chemba kuna watumishi 79 wanaodai madeni yao tangu akiwa wako Kondoa mpaka leo. Halmashauri ya Chemba iko pale, hawajalipo hela zao za likizo, hawajalipo malipo ya mshahara, hawajalipo hela zao za uhamisho, hawajalipo kitu. Hakiwezekani. Hawa watu ni lazima waziri mwenye dhamana, kwa kuwa kuna hela ambazo zinachezewa huko chini, tunaomba watumishi wetu wanaodai bilioni 100 waende wakalipwe fedha hizi, kwa sababu halmashauri zina uwezo wa kulipa, ndio maana zinaiba. Mheshimiwa Akunti Majala, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jessica Msamba Tavangu. Mheshimiwa Spika, naungana na Mheshimiwa Kunti, nataka nimpe taarifa pia. Katika madeni ya watumishi kuna wazee ambao wamestaafu 309,000 ambao hawajalipa hela zao za kurudi vijijini. Sasa sijui wako wapi. Mheshimiwa Akunti Majala, unaipokea taarifa hiyo? Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, na unacheka si kwa sababu unafurahi, bali unaumia ndani ya moyo. Hivi vitu vinakwaza, vinaumiza. Sisi kama wawakilishi, sisi kama watumishi wa umma tunawahangaikia Watanzania. Hivi ni kwa nini mzee aliyezeeka shilingi 300,000? Mheshimiwa Spika, kweli serikali mnashindwa kulipa 300,000 ya mzee aliyetumikia taifa hili? Na Mheshimiwa Spika, mimi nikuombe, kama sio kikao hiki basi kikao kijacho, hebu usitulipe wabunge na sisi tuonje uchungu kwa kutokulipwa. Usitulipe Mheshimiwa Spika. Usitulipe mwezi, usitulipe mshahara na posho zile zingine. Mheshimiwa Spika, bunge lijao usitulipe, ili tuonje uchungu huu ambao wanakumbana nao Watanzania wenzetu waliolitumikia taifa hili, pamoja na wazee wastaafu waliostaafu ambao mmeshindwa kuwalipa fedha zao. Taarifa. Sasa ngoja. Taarifa. Ngoja kwanza, kuna subiri kwanza mheshimiwa. Mheshimiwa bunge, kuna hoja imetolewa hapa. Wanaunga mkono hoja? Hakuna. Aya, asante sana. Mheshimiwa Akunti Majala, kuna mmoja ameunga mkono. Kwa hiyo ni wachache. Mheshimiwa Kirumbe Ngenda. Na Mheshimiwa Spika, nilitaka kumpa taarifa mchangiaji anayechangia vizuri kwamba jukumu la kuwalipa hawa ambao hawajalipwa ni la serikali. Kwa hiyo ambao mishahara yao iziwiliwe ni ya mawaziri wote. Aya, sasa naona hoja nyingine imetolewa. Sasa hiyo sitaitoa ili nione nani anaunga mkono. Mheshimiwa Akunti Majala, malizia mchango wako. Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Na nilikuwa nataka nione ni kwa namna gani mawaziri wana uwezo wa kunyoosha mikono kwa makosa yao wenyewe ya kutokusimamia watumishi wetu kule chini, ili watendaji wengine waweze kulipwa haki zao, watanyosha mikono. Umeona uzalendo wa mawaziri wetu. Kosa wanafanya wao, wameshindwa kuwasimamia watu kule chini, wameshindwa kunyosha mkono sipate mshahara. Ubinafsi uliopitiliza na unafsi uliokisiri. Timizeni wajibu wenu na majukumu yenu, wasaidieni Watanzania walioko kule chini. Acheni kula nyinyi raha, wenzenu wanateseka. Waziri una gari, mtumishi anatembea kijiji kilomita 20-30, hana gari, hana mafuta, anatembea kwa miguu. Mheshimiwa Kunti, muda wako umeshaisha. Mheshimiwa Waziri amesimama. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, ninaheshimu